Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina kamili naitwa Yusuf bin Khamisi almaarufu Yusta. Leo tuko viwanja vya Munaji Tandale kwa Mtogole. Ni siku ya Jumapili, siku ya maagano baina ya Shamsia Kinyago na Nurania kutoka Zanzibari. Hivyo furaha iliyoje, Faraja Yangu TV tumeweza kukuletea mtanange huu moja kwa moja kabisa, na pia vile vile utazipata video hizi kupitia Faraja Yangu TV. Lakini kwa Faraja Yangu TV leo tumeweza kukutana na Mwalimu Kibonye, alikuwa akiangalia mpambano huu siku hii ya leo. Hivyo basi Mwalimu Kibonye tutamuomba tuambie kwa utashi wake au kwa ufahamu wake wa dufu, nani amefanya vizuri kwa upande huu na nani amefanya vizuri kwa upande huu. Mwalimu Kibonye, karibu sana. Mwalimu, salamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwalimu, leo hii umeweza kushuhudia kabisa live basi na kuhalisiwa na nini? Tunataka uwajuze ama uwaambie wapenzi wa Faraja Yangu ama wapenzi wa Twari, nini umekiona baina ya Shamsia na Nurania? Kwa ufahamu wako wa dufu wewe unasemaje kulingana na jambo hili la maagano? Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba na mimi nimebahatika kuwa miongoni mwa ambao wameshuhudia. Kiukweli nimeshuhudia sana moja moja kwa upande wa Shamsia Kinyago na upande wa Nurania Madrasa. Kwa upande wa Shamsia Kinyago nimependa namna walivyofanya kwa talenti yao, kwa ujuzi wao, sababu Shamsia Kinyago ni madrasa kubwa. Hakuna asiyefahamu, ni wakongwe, wamefanya kwa saizi yao kasida ya kwanza kulingana na ukongwe wao. Mimi nimependa binafsi, ila isipokuwa kule juu kidogo Shamsia Kinyago ametunyima burudani. Yaani hawakupiga kijambi kule juu, wamepiga kwa saizi ya kati alafu wakaacha, kiasi kwamba pale sisi ambao tunayajua majambi tumeona wametupunja kidogo. Ilibidi ngoma iende kidogo. Kweli kabisa. Hayo ni alikuwa maoni yake kwa upande wa Shamsia Kinyago, au alikuwa akimwaga Mzanzibari. Lakini pia baada ya Shamsia Kinyago kumaliza, amepiga Nurania, naye umeweza kumuona alichokifanya. Je, unasemaje kwa upande wa Nurania, au umeona una vipi Nurania? Upande wa Nurania nimependa kitu kimoja. Nimependa kwanza jinsi kasida yao walipokuwa wanaimba, inamuongelea mtu kama rafiki hivi. Rafiki ambaye mwenzake anamwambia mazuri, yeye mwenzake anamwambia mabaya. Kwao nimependa jinsi ya ule utunzi ya mshairi. Lakini pale kati pale sijapenda kidogo jinsi, sababu pale kati wametupiga pisi moja kwenye pisi. Kwenye pisi wamepiga pisi moja na apiga cha kuimba kile, kiasi kwamba si kijambi. Unajua kijambi mtu unashona kisawa sawa. Sasa nataka kufahamu maeneo eneo gani hasa Nurania ameweza kufanya vizuri kushinda. Mimi kiukweli Nurania amenifresha juu. Juu amesimamisha vile ambavyo inatakiwa kwamba ili ni jambi. Kwa kweli kwa level yao wamefanya vizuri. Sasa mwalimu, mimi nimekuelewa vizuri, na wapenzi wa Faraja Yangu wanaofuatilia interview hii sasa hivi wanataka kujua, umesema Shamsia amepiga kulingana ukongwe wao, lakini juu hawakukupa ile burudani ambayo umeweza kuizoea, na Nurania chini kidogo amemzungumzia kama ulivyosema, katikati kidogo najua ameachia sana. Je, karata yako unaipeleka kwa nani, kati ya Shamsia ama Nurania? Okay. Kwa utaalamu wangu, sababu miongoni mwa watu ambao wana utaalamu na hamba rude, basi mimi ni kwa utaalamu wangu, kwa moja moja hivi siwezi kutoa matokeo. Bwana, huyu ni Mwalimu Kibonye kutoka Madrasa Islaha Mandese, na alhamdulillah yeye ameweza kutuambia kwa upande wake hawezi kutuambia nani ameshinda, kwa sababu kaswida ni moja moja na makubaliano kaswida ni mbili mbili. Si ndivyo tulivyoiona? Lakini pia vile vile tukushukuru sana Mwalimu Adam Kibonye kwa kutupa maoni yako na kutudelevulia the way unavolelewa wewe duku. Wiki hii tunaenda nayo mwalimu ni wiki ya Islah Day, na tumeweza kuona watu karibu tunafuatilia peji zako kama vile Facebook, watu ambao wana namba yako ya WhatsApp na kadhalika. Umeweza kutukaribisha Islah. Unatuambia nini Islah na leo wiki kuna mambo gani mazuri mwalimu, au kuna kitu gani umetuandalia mwalimu? Kwa kweli kwanza ni fry, na mimi nimepata fursa hii ya kuitangaza shughuli yetu. Tunakaribisha, tunawaalika wapenzi wa dufu na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wapate kuja kuhudhuria siku ya Jumamosi kwa ajili ya kumsifu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunakaribisha katika viwanja vya Islah, tuje tujionee ufundi na tuje tujionee burudani haswa.
Mashallah. Mimi nakushukuru sana mwalimu. Asante sana. Ah, huyo alikuwa mwalimu Kibonye, ni mtaalamu na ni mkufunzi pamoja na ni mjuzi wa mambo ya madufu, na pia vile vile tumeweza kuona maoni yake ama pointi yake nini ameweza kuelezea dufu. Hivyo basi tu sasa hivi moja kwa moja tunaenda kwa chukua Shamsi ya Kinyago na kuweza kujua kasida ya pili imeenda vipi. Ulikuwa nami mtangazaji wako kutoka hapa Faraja Yangu, Yusuf Khamis almaarufu kama Yusta. Ciao. Thank you.